Mtazamaji, Raila Odinga alipata kura nyingi katika maeneo ya Ukambani na Mlima Kenya mtawalia kutokana na juhudi za kiongozi wa Wiper Kalonzo na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ili kuhakikisha kuwa Raila alimshinda William Ruto katika uchaguzi wa hivi majuzi. Wawili hao waliamua kuweka maslahi yao ya kibinafsi kando. Hata hivyo, baada ya kushindwa kwa Raila kwa mara ya sita, kupoteza kwa William Ruto kwenye kinyang'anyiro hicho cha Agosti 9, mpango wao haukuweza kufaulu. Kulingana na tetesi, Raila Odinga atajiuzulu kutoka kwa siasa baada ya kushindwa kwenye uchaguzi kwa mara ya sita, nafasi yake kuchukuliwa na Kalonzo Musyoka au Martha Karua. Bila kutarajiwa, waziri mkuu huyo wa zamani alitangaza hadharani kwamba hataweza kujiuzulu na hataondoka uwanjani au katika ulingo huo wa kisiasa. Kiongozi huyo wa ODM alitangaza akisema, sitaacha siasa, nikinukuu. Hii ina maana kwamba bwana Musyoka, kumradhi, chifu wa mafia wa Ukambani, na Martha Karua kutoka kati wataendelea kuripoti kwake chini ya Raila Odinga. Kiongozi huyo wa Azimio ana uwezekano mkubwa wa kuwania wadhifa huo tena wa urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2027, jambo ambalo lingekomesha matumaini ya Kalonzo na Karua kuhudumu kama wawakilishi wa Azimio la Umoja. Nikirejelea taarifa rasmi zilizoweza kuchapishwa na tuvuti aminika ya habari ya gazeti la The Standard, kama unavyotazama kwenye screen yako, nikinukuu ilisema hivi: I will not retire from politics, Raila Odinga vows to soldier on.